Bwana asifiwe. Nikakwambia Mungu anazaga wapi chini. Akiinua. We mama utaachi watu 200. Ninakwambia 200 imebeba hadi mbegu ndani. Nikakwambia chukua kitabu. Andika teni Bob leo. Kesho tena. Kulingana na yenye Mungu anakupa. Otherwise itafanya hiyo kitu umiliki mambo mengi sana duniani. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nataka mumiliki mashamba. Amen. Nataka mumiliki magari. Amen. Nataka mumiliki watoto kwenda university. Amen. Nataka mumiliki mambo ya ajabu. Lakini hutamiliki na mkaa tu chini kanisani. Tero ni baba. Hii simuzalimia mwambia hapana. Haleluya. Na hii mambo ninakuambianga ufanye ukiatorokea na useme mchungaji ni kama anatufanyiza kazi ngumu, ni kuambia hii ni Jordan. Utaoga na utaoga venye unataka. Aliapo utaenda uoge, lakini mara saba. Kwa hivyo mara moja ni fellowship. Mara nyingine Mungu akajua kuna sade. Mara nyingine akajua kuna kuinua ibada. Mara nyingine akajua kuna hii. Mara nyingine kuna hii. Haleluya. Unajua wewe sasa kuzile mambo na mwili atelioga mara saba akafanya hivyo, ni japo kwa ile riki. Wewe nakuitisa kondo na bado ng'ombe inakugojea. Unatisa na kondo na bado ng'ombe inakugojea. Unatisa na ng'ombe na sikugoja Mungu anahitaji upende saba ijengwe kanisa. Pasa Melissa, nisipokee ukweli. Nitaumwa bure na Mungu na hata nilala. Na hata nichukia bure. Haleluya. Na ili hali anataka watu wake maisha ibadili. Lulu. Uko utanelia. Wewe hujajikatia kitofu chako pekine. Hujakata ya msee hujakato. Ya mtoto ule mkubwa bado na uko na wangapi? Na unajua usipokata yao mapema, wataingia kwa your life yenye unaishi hata leo. Atadogote kila tina kanua. Sita kubali. Sio mdomo, satani asikiage mdomo. Satani ataka galigo ground. Ukuja kwa madhaba ubele mjugaji kama mimi. Ufukua biku. Mwabie Mungu toka leo mtoto. Ni wako na uendelee na yeye. Bwana asifiwe. Amen. Hii biashara Mungu. Nimeiletea fast fruit. Ndio sasa ni connecting na wewe. Hii proti. Nimeiletea fast fruit. Nimebeba zote Mungu nikakuletea. Ndio akarao ni connect na wewe. Uniangalia game plot yako. Haleluya. Wakaapiwa ndio wamiliki mambo. Waombe sana wafuke mto na wakiingia kule watamiliki. Mimi nataka nikuambie Kenya kuna watu wanamiliki tu ukiona watazidi kumiliki na sitaki uache nyuma. Tero ni hutaachwa nyuma. Hey, mzalimu mwambie kuna haja ya kuachwa nyuma. Haleluya. Niwende bio yako, ujinulie maibada, utakapoanza kuonyesha Mungu upendo, kuna milango. Kama sasa tuko na harambee ya kanisa iko inakuja. Na mimi already Mungu amesanipa kondo. Bwana Yesu asifiwe. Asanipa kondo na maisha isabadilika. Bwana asifiwe. Hiyo dirisha utafanikiwa sana na utapendwa. Pigia Mungu makofi mazuri na mema. Pigia Yesu makofi mazuri na mema ndio ni mtindo. Utabarikiwa sana. Pigia Yesu wako vingine mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kusema namna gani tukiondoka hapa siku ya leo. Ukubali kumiliki mambo duniani. Na utamiliki inaligo ground. Haleluya. Kubali kupeana. Kubali kujiachilia Mungu na kumuuliza maswali yenye inafaa kuulizwa. Na finally nimewaambia process ya kumiliki iko na ni lazima kumiliki mambo. Usiobage tu maombi uombe hapana, Mungu atakujibu. Kutakuwa mkali, kutakuwa kubaya na wakati mwingine hamtakusikiliza. Na Bwana asifiwe. Mwanzo 8:22 inasema, 8:22 inasema hivi. Mwanzo 8:22 inasema hivi. 8:22 inasema hivi. Na utaweza kubarikiwa sana. 8:22 inasema hivi. Ya Mwanzo hii Mwanzo 8:22 ndio hiyo inasema muda ichi idumupo majira ya kupanda na mavuno. Majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kasi na wakati wa kuzi, mchana na usiku havita koma.
wakati wa kupanda na kuvuna. Bwana asifiwe. Wengi hapa tupandagi mahindi, na hata kama tunapanda finali lazima tukubali kupanda kwa Mungu. Na mahindi unapandaga gani? Kamoja tu, kadebe kamoja tu, kale kitu kamoja. Unapokapanda, kanatokeaga nini finali? Ile mshako inaitwa aje, ile kile kitu cob, the whole cob. Inakuwa kana mahindi moja. Inakuwa kana ngapi? Mfano wa Mungu kuonyesha ya kwamba inabidi upande hata kama unapata kidogo kidogo namna gani katika ulimwengu wa Mungu. Na finally kuna wakati tashikana, iwe baraka, iwe proti, iwe nini, Bwana Yesu asifiwe, kuna wakati tafilishikana uvune kitu ambacho ni cha ajabu. Nataka niwaambie wa mama na wale wazee ambao watanisikiza hata online. Kuna Jehova biguni na lazima tujue ukweli. Hii kanisa nimemwambia ninyi wote mmeokoka. Kristo kwenu ni Bwana. By the way mnaenda biguni. Haleluya. Lakini tutakosa kuongea mambo yenye yanafanyaka watu watajirika bibilika. Si lazima tuiongee. Paka watu wabadilishwe maisha na wabarikiwe. Bwana asifiwe. Amen. Wenye ambao wataweza kufahamu kweli na uwaseti free life. Amen. Takapo waseti free wanaenda nyumbani watu wamebariki. Nataka Emmanuel siku moja ukuwe umezeeka. Wewe unasema aki pastor huyo. Huyo Joroge huyo. Huyo mchungaji Joroge. Niye alifanya maisha yangu. Alinifinya. Alinifinya, alinikemea, aliniongeresha. Alinifanya nichukue kitabu. Elder. Alinifanya nikuchukue kitabu. Atinielekeke 10 kama katoto ka grade 2. Eni. Sababu kupanda lazima upande daily. Na siku moja kuna kuvuna ile neno Jesus. Tuwa pia ni bao kutoka leo jua hiyo kweli. Mambo mengine ukitaka anza kuipandia mapema. Viatu vingine ukitaka anza kuzipandia mapema. Gari zingine unaona na mama kwa barabara na wazee zinapandiagwa mapema. Finally zinakuja kutokelezea na maisha inabadilika. Wewe mama, ukitaka bwana yako apeleke mahali, anza shughuli mapema kwa madhabahu. Mufungulishie baraka. Muombe usiku na mchana. Amuka saa 9 muombe akienda kazi anapata mambo mazuri. Lazima ujitume ndio nawe maamugu zidi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kama kuna ukweli amejua. Na muulize yeye anasumbuliwa na nani kama waga na nini wakati kama muulize nini mbele ikusumbua. Ni mzee wangu. Umechukua hali tu gani sababu ya mzee? Eh? Anakunywa bagi na sigara. Anakujaga kitafuna miraa. Kwa kuko hivyo lazima mtenganishe na mambo hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe. Handipeagi pesa yenye nakupa kidogo, pada fungura 10 kwa Mungu. Pena begu hiyo kidogo. Finally utafuna baraka ya ajabu. Finally utamvuna kumuleta kanisani. Amen. There is God in heaven. Wewe uko na biashara, hapo uko na biashara. Iombe ukiipandia. Iombe ukiinulia maibada. Finally wewe mama Mungu utaonekana. Hata wokovu unainuliwa kwa maibada. Kipawa kinainuliwa kwa maibada. Bwana asifiwe. Na afiromras mambo inabadilika. Amen. Afiromras wewe mama Mungu unaonekana. Wakati umekuja tu fellowship hivi, ni ibada umeinua. Hivyo tu umekuja umekanyagisha miguu hapa ni ibada. Nimekuwa nikinikuwa kuambia wazee wengine mahali. Hii nchi ambayo tunaishi, tunaishi ama hii dunia tunaishi, lakini ile amani iko iko sababu ya kanisa. Na mimi tunaomba maongeo yote inaongewa Kenya isivijirie kanisa hata kidogo. Amen. In the name of Jesus. Amen. Tuliivuka ngapo ya Jordan. Ndio tukuja kumiliki uhuru na breakthrough ya revival in Kenya in the world. Hii maongeo yote inaongewa, wote inaongewa sababu najui inaongewa kuhusu kanisa. Mimi naomba tuiongewe. Lakini isifinyilie injili na inajua Mungu hatakubali. Amen. In the name of Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haya uliza hiyo neighbor ulikuwa kanisa Sunday. Muulize ulikuwa kanisa Sunday wewe. Bwana asifiwe. Amen. Eh, ukiona mama yako kanisa Sunday mwambie wewe usiku unakosa kani? Unakuja kanisa, unajinulia ibada, unaombea boma, unaombea mzee, unaombea watu wenu, unaombea watu wao. Hiyo mambo yao yote ndio uweze kumiliki ile mambo. Bwana asifiwe. Na uweze kuonekaniwa na upate nguvu. Haleluya. Simama juu mahali kwa utabarikiwa sana. Na utainuliwa na Mungu. Na uambie ni baanza kumiliki, mwambie hiyo ni baanza kumiliki kutoka leo. Haleluya. Uweze kumiliki. Hata pesa si umiliki. Unajua hapa wakati mwingine wakizana mnasemanga, ni sababu sina pesa, ningekuwa nazo ningefanya. Si uzipokee katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Tukaje kuambia pokea, unafaa kupokea.
Hujakosa kupeana kwa hii kanisa pesa. Hujakosa kuwa ukitoa zanaka. Hujakosa kuwa ukitoa fungu la kumi. Hujakosa kuwa ukijitolea kwa mambo hapa na pale. Hiyo granari yako na Mungu aanza kuachilia pesa. Amen. Ndio upate ya kupanda. Kuna dada mmoja aliniambia pale hii kanisa anataka kupakiza rangi, anakipata pesa, atapakiza rangi yote. Na naomba kabla sikia harabe ifike hii kanisa ipakwe rangi. Amen. Inafaa kupakwa rangi. Amen. Na nilikwambia ukienda mahali hapa hata kama sio pako patunze. Hini, ukitaka proti yako, kwanza Mungu anakupeaga ya wenyewe. Na anahakikisha ingine iko na watoto ndani, wenye wanapupu nje ya shimo. Ukipata hiyo pupu, unaanza kelele. Hata ukipata ni ya mtu mzima na inatoa moshi, fagia. Ukianza kusema watu wengine wanakaa watoto, hawafikiri. Hata utaanza ikitoa moshi na wewe umeenda vizuri, alafu mwingine arudi akute inatoa moshi, ni umetoka. Kwani nani atazemekana amefanya hivyo? Mungu ndio umiliki mapo hana mche. Plot yako ndio wakupea lazima akupeleke ya wenyewe. Na anaweza kukuletea mama hapo mwenye anakasirika vitukanana. Ndio Mungu aone kama unaweza mbadilisha. Na mwenye anashika maji ya ugali imechanganyika na masukuma na mafoga anarusha hapo kwako ije. Mungu aone unaweza ikana maneno magani. Wanaweza zivive. Unapoenda mahali mahali fulani jua ya kwamba uko kwa mtihani. Bwana asivive. Ni kama mwenye anaoshaga hili shina. Mwenye anaoshaga hili shina anakuwa kwa mtihani mkubwa. Yeni. Na nini najua ya kwamba anaoshaga akiwa hana ligide. Bwana asivive. Yaani ja proto inafanya katika hili shina. Unafanyaga inakuwa gani mtihani? Na uliza hiyo neighbor hiyo proto anakaa na mna gani? Uliza hiyo swali. Akipata shida, anazidaka akisema amepata shida. Nimepata mtoto wa niba amepuana hata amepupuni kiona. Mtu mama mwingine hajafunza watoto vizuri. Katoto kadogo nataka kufunzwa aje kwenda choo. Kana pupu, unaona? Unaendea mama maviagi. Inaitwa aje ile hata usiendee ile tishu. Inaitwa aje ile majani. Hakikisha umepanda hiyo. Inaitwa aje? Inaitwa maigoya na maroro. Eh, nipata hapo. Kama unajua uko na protiko na watoto wadogo. Hiyo majani na meaga haraka. Kiona waliba amefanya hivyo. Ndio ukiambia Mungu imefanyika nikiona. Lakini ukianza kelele. Ukianza kelele, hata ikaanza tulipokuja nikuambia watu wache kelele. Tuko kwa mtihani. Wewe unaosha choo, siwoshe na uoshe kabisa. Ukikuta iko hivi osha. Wacha kelele. Na mimi najua ya kwamba wakati mambo Mungu alikuja na akafanya mambo mazuri, kuna watu waligawa baraka. Mambo ya kelele, unafanyia nani kelele? Mimi nimechoma pale kizito sana. Matakataka na mapamba ya watu. Kuna mahali inanushagwa pale. Nilichomo gedhani nimeajiriwa. I was doing that. Mchana kabisa. Watu wanasema Joroga anajifanyanga. Yeye alijifanya makaju. Mimi namiliki area. Na yambia Mungu nipe area wala nikioza mpaka mapepo nikichoma. Si amenipea tayari. Haleluya. Amen. Hata mzee wa mwenyewe lazima umumiliki. Mzee wa mwenyewe. Si uli ora na fulani. Huyo mzee umumiliki. Anakujaga hivi nyumbani. Anakojoa kwa kitanda au mpaka aache kukojoa. Huyo mzee huyo. Naona kama nilikosea kuolewa na huyu. Huku kosea. Uko ndani za yuko na katoto kwa moja tuwili. Toseka na miliki yeye kabisa. Na kama alikuwa anamuokea vibao usema uabiaga watu niliolewa na mtu wa ajabu na mtu wa maana. Kama mnamuonaga aje kwa barabara katika kwa nyumba ni mtu wa ajabu. Haleluya. Suruje ya liba anaogeanga aje mambo ya mzee. Wakati ana pesa unaogeanga aje. Nao wazetu kumbali kubiliki mabii. Mabibi zetu. Ndiye Mungu zidi kuonekana. Ili mkono juu mahali uko na utabarikiwa. Na nimekuambia ukitoka hapa usiwe na hofu. Kuna Mungu atapeana mali. Kuna Mungu atapeana utajiri. Kuna Mungu atakuchokoza. Haleluya. Nawe akija kubali kumiliki hata nchi yetu ya Kenya. Kubali kumiliki maproti. Tunangana na kanisa sasa hivi tutaipata hata wewe panda sababu yako. Unajua ukipanda sababu ya kazi ya Mungu atakuinua sababu ya maisha. Atakuinua mashani mwako. Simama na yake, lazimama na kwako. Jehova anakusukuza sababu ya watu wako. Ni bali mwokozi wametoka na ni bali mwokozi wanaelekea. Jina lako liinuliwe mwokozi. Na jina lako mwokozi lipewe sifa. Umetuambia ni kweli lazima tujue ukweli. Na utusete free maisha ni mwetu. Angalia watu wako Jehova.
Kokote hawajakuwa kijio ukweli na ukaingia ndani yao. Ukweli ukaingia ndani yao Jehova Jiri. Na mambo mengine tunangalaga kama Wakristiano inatusubuaga Bwana, lakini tunapokosa kujua ukweli tunakuva hata bila kujua ule Bwana. Na tunakosa baraka za ajabu mshani mwetu. Roho yote ambayo inafugaga mali, inafugaga mambo tunafaa kupanda tunidio bio baraka zizuirike. Hiyo maroho tunaikataa mabaya. Tunatangaza baraka katika hili kanisa, katika ndani ya washirika, hata kama wako na vipawa na wako na karama Bwana, wanakufanyia kazi nazo Jehova Jire. Wanahitaji pia mali, wanahitaji pia fedha. Ndio wanapokuinulia maibada. Wengine akukata vitovu, wengine akuuliza maswali, wengine dedication ya mambo mingi Jehova. Nao watazidi kuwa wabarikiwa, nao watazidi kuwa wakuinuliwa. Wanapotoka hapa kielekea manyumbani Bwana, Jehova pelekana pamoja na wao. Inua maisha yao Jehova Jire. Ngoja ukute manyumbani Bwana. Wema wako usidi kuwatosha. Wote ambao ni wagonjwa, magonjwa mabaya Jehova, hata kama ni kwenye wametoka manyumbani, kwa kina mzee, kwa kina mama, magonjwa yote ya sukari na pressure, magonjwa yote ambao ni ya kuletea watu hasara, hiyo maroto ikemea, hiyo maroto ya leo, hiyo maroto ya gamiza. Wezetani hautakula pesa ya Mungu ya watu wa Mungu tena, hautapeleka watu wa Mungu hasara tena. Jehova nimetakasa baraka, Jehova nimetakasa amani, Jehova nimetakasa breakthrough. Shiri kuonekana Mungu sababu wewe ni Jehova. Sasa sababu ya kubariki watu wako, kuwainua na kufanya wajue ukweli. In the name of Jesus we pray and we believe. Amen. Simbarikiwe sana. Amen.